Karibu baba. Mutongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga atirihete mwaka wa 2021 na icera rĩa kĩũteti kĩharo-inĩ kĩa Bukhungu kaunti-inĩ ya Kakamega kwendia kĩoneki gĩake kĩa Azimio. Odinga akiuga wĩra wake athurwo gũtuĩka president wa gatano wa Kenya nĩ kũmũrĩka wonjoria wa bũrũri na mawĩra kũrĩ ayuthi. Ya tatu ni ya mwisho ni ukombozi ya uchumi. The economic liberation of Kenya. Dari ya vijana. Tunataka kuona kama uchumi ya eneo hii inarekebika na kazi inapatikana hapa hapa Kakamega. Mimi nimeambia yeye nataka ndani ya mwezi sita mumia sinafanya kazi. Odinga akinyororia rĩa marangethanĩra nake akiuga nĩo manyamarĩtie bũrũri no rĩu nĩ ihinda rĩa kũrehe a Kenya hamwe kũhetũkĩra Azimio la Umoja. Kule tangu 2013 mpaka leo anasema akirudi kwa serikali ndiye ataleta. Kwa nini hajaleta mweka hizo zote? Eh? Sisi tunasema na tunafanya. Lakini tutafanya mengi zaidi. Hawajui maana ya Azimio. Pesa za dunia ukabila. Ndio Azimio imekuja kumaliza. Atogoria aitho ero rĩa bũrũri hamwe na matũra mangĩ ma bũrũri makiuga Odinga nĩwe ũbatiĩ kuoya kamũtĩ ka ũtongoria wa bũrũri. President Uhuru Kenyatta akĩrĩkia itĩna rĩake rĩa wathani. Wakati huu hatukuachi. Wakati huu unaingia State House bila kubingwa. Raila Amolo Odinga alikuwa na 24% 2017. Raundi hii Rift Valley tunataka tupitishe mpaka ifike 50%. Kisii sisi kutoka 2007 Raila Amolo Odinga ndio tulipigia ndio alipata kura zote. Ili ufufue uchumi wetu tuache kuwa kwa ufukara. Mtu anasema yeye anaweza kuleta maendeleo, analeta wheelbarrow lakini chopa amewacha nyuma. Hiyo ni mzuri ama mbaya? The next president of Kenya, serikali ijayo iko hapa, itaongoza na Raila Amolo Odinga. Mwambie huyu ndiye atakuwa president wa tano. Centro itakuwa 80% kwa baba. Baba juu. Tukiwa watu ya biashara huko kwa mlima. Raila Amolo Odinga tosha. Ili mjue mlima iko nyuma ya mzee kule Murang'a, kati ya wabunge wanane wasita wako ndani ya Azimio. Sisi zote tuko ndani ya Azimio la Umoja. Kura yetu itaenda. Hatutaki kucheza na kura yetu. Kura yetu sikarata. Kiodo kia Odinga gikiiba ibira Kakamega dhudha wa abunge Ayub Savula na Godfrey Osotsi. Nimechoka! Nimetoka! Hamwe na kiheri kia ma MCA kwa nirira kinganga ine gotiga niria kia ma kia Musalia ya Mudavadi kia ANC na shia maige na kuigira agua teniro ine ya Azimio la Umoja. Mwaka mwero wa girigire na mirogo ere na igire otetini otanyitu ogothi yege kiroke gike igoro kia urugare kuona noguo githurano gia tariki kenda mweri wa kanana mwaka ucio kirathie na mbere gututungiria. Haduini Hainoro TV, jitago Harun Joroge wa Maina. Aya, mheshimiwa.